tutapokea mahari yaliyo ya thamani leo kwa bashasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Tutapokea mahari yaliyo ya thamani leo kwa bashasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Mahari ni jambo jema, tutapokea mahari leo alolirithi karima. Shasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Tupokea mahali yaliyo ya thamani leo kwa bashasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Mola shuhuda wa hili. Tupokea mahali leo kwa nini jambo la kheri. Tumefurahi jamani sie. Shasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Tupokea mahali yaliyo ya thamani leo kwa bashasha na sururi, kwa nini jambo la kheri hili. Tamba wana famili tamba, cheza wana famili cheza. Mama Saadi ya Ukoradhi.
njema.